Hey, Jama, can you imagine? Nimevalia t-shirt ya 1,000,000 shillings. Hii t-shirt ni million moja. Na bado nimeokoka. Na bado napenda, yes. Can you imagine wewe? Wewe, ukaweza, Mungu akaweza kukusaidia waanze kuvaa t-shirt ka 3,000. Wewe utaachana na mambo ya Mungu. Yani, mimi nakwambia hata simu utakuwa unachukua watu wa Mungu. Lakini mimi t-shirt 1,000,000. 1,000,000. 1,000,000 eh? Na bado nimeokoka. Bado napenda Yesu. Have a good day. Bless. Thank you.